Mtunzaji wa nyumba alikofia msichana mrembo Catherine Jerry huko eneo la Rwaka ameelezea dakika chache za kidosho huyu kabla ya kuaga dunia. Akiongea na wanahabari, mtunzaji wa nyumba hii ameelezea kuwa kidosho Catherine Jerry alikuwa mgeni wa mpenzi wake aliyekuwa akiishi kwenye jumba lile. Mtunzaji wa jumba hili anasema kuwa Catherine Jerry alitoka nyumbani na kuelekea hadi kwenye ghorofa ya 7 na hapo ya kustajabisha na kuogofya yakafanyika. Huko kwenye ghorofa ya 7 kidosho Catherine Jerry alikuwa pamoja na mpenziwe, ila baada ya muda mrembo huyu akaaguka kutoka kwenye ghorofa hili. Mtunzaji huyu anadai kuwa alisikia sauti ya kitu kikiaguka, ila alipofika alipoaguka kidosho Catherine Jerry aliupata mwili wake umeroa damu kiwa uchi. Baada ya kujionea maiti ya mrembo Catherine Jerry, mtunzaji huyu aliwaita wale waliokuwa wakijivinjari na kidosho huyu kwenye nyumba ya mpenziwe. Baada ya muda waliwaita maafisa wa polisi waliofika pale na kuchukua mwili wa kidosho Catherine Jerry na kuupeleka kwenye makavazi ya kuhifadhi miili ya wafu. Kidosho huyo alikuwa mwanafunzi wa chuo cha mafunzo cha Kenya Institute of Management, huku kifo chake kikiwa baadhi ya visa vingi vya vijana wadogo wanaoaga dunia kwa njia tatanishi baada ya kuaguka kutoka ghorofa za manyumba. Hivi karibuni kijana Jeff Mwadhi aliaga dunia kwa njia tatanishi baada ya kuaguka kutoka ghorofa ya 10 huko eneo la Kasarani.